natamani, ila una gharama zake. Uko mliko unauliza nini? Anauliza tu umeniambia nini? Sasa yeye akiwaga na baba yake wanatuzeta teta hapa. Mimi huwa nasema lolote. Mama wewe kio unakijua. Akinyi! Nitakula nini? Usijibebeshe mzigo huu wote, utaumia bure tu. Yeye mwenyewe ameshakutoa hofu. Amekwambia uwe na amani. Please kuwa na amani. Cha kufanya yeye zaidi, yani inabidi tu muombe mwenzio. Sio ukae hapo na yeye uanze kulia na yeye kule alie. Sasa wote mkikaa mnalia inakwaje? Kaa kimya.